Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati nchi mbalimbali zikiendelea kufurahia kufuzu kushiriki kombe la dunia Qatar 2022, basi huu hapa ni mchanganuo wa kiasi ambacho kila nchi itakachokivuna baada ya kushiriki michuano hiyo katika hatua mbalimbali. Ile hatua tu ya kwanza, timu zote zinazoshiriki zitavuna kiasi cha pesa ambazo ni sana shilingi za Kitanzania bilioni 5.7. Katika hatua ya makundi, timu ambazo zitashindwa kufuzu katika hatua ya 16 bora, basi zenyewe zitavuna kiasi cha shilingi bilioni 18.4. ina maana katika haya makundi, katika zile timu 4, zile mbili ambazo zitakazokuwa zimetoka, basi zitavuna kiasi hicho cha shilingi bilioni 18.4. na zile 16 ambazo zimeenda katika hatua hiyo ya 16 bora, zile timu 8 zitakazofungwa na kutoka katika hatua hiyo kushindwa kutinga katika hatua ya robo finali, basi zitavuna kiasi cha shilingi bilioni 27.6. na timu ambazo zimefika robo finali na zikashindwa kuenda katika hatua ya nusu finali, kwa maana kwamba katika hatua ya robo finali hizo zimefungwa timu hizo, basi timu ambazo zimetolewa katika hatua hiyo ya robo finali zitavuna kiasi cha shilingi bilioni 36.8. Baada kuvuka katika hatua ya robo finali, kitu kinachofuata ni hatua ya nusu finali. Hivyo waliovuka katika hatua ya nusu finali wao hawatoki, bali wanakwenda kushiriki mchezo wa nusu finali, na vile vile wabidi kwenda katika hatua ya finali, na wale walioshindwa kufika finali basi watacheza katika hatua ya mshindi wa 3 na mshindi wa 4. Basi mshindi wa 4 atavuna kiasi cha shilingi bilioni 50.6, wakati mshindi wa 3 aliyeshinda mchezo wa mshindi wa 3 basi yeye atavuna kiasi cha shilingi bilioni 59.8. Mshindi wa pili katika michuano hiyo ya kombe la dunia ambaye atakuwa amefungwa na bingwa, basi yeye atavuna kiasi cha shilingi bilioni 73.6, na bingwa yeye atajizolea kitita kizito cha shilingi bilioni 103.5. Je, timu za Afrika zinaweza kufikia katika hatua ya kuvuna kiasi hicho cha shilingi bilioni 103.5? Basi tusubiri tuweze kuona mwaka huu timu hizo za Afrika zitaweza kufanya kitu gani katika michuano hiyo ya kombe la dunia, ambayo ni michuano mikubwa kabisa yenye hadhi kubwa duniani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo boda na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.